Napenda kuwataarifu wa Tanzania rasmi pamoja na jumuiya ya kimataifa kwamba kwa sasa upimaji wa sampuli za wagonjwa kutoka maabara zetu umethibitisha mlipuko huu kuwa wa ugonjwa unaitwa leptospirosis au field fever, kwa Kiswahili unaitwa homa ya mgunda. Kwa hiyo ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, na unasababishwa na bakteria aina ya Leptospira interrogans. Sawa. Ugonjwa huu umekuwepo katika maeneo ya kitropiki ambayo ni yenye hali ya joto katika mabara ya Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia na Australia. Wanyama aina za panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine wameripotiwa kupata maambukizi ya vimelea hivi na kuwa chanzo cha maambukizi kwa binadamu. Na ukiangalia sasa, ndio maana timu yangu bado naiacha ibaki hapa, waendelee kufanya ufuatiliaji zaidi wa ugonjwa huu. Kwa Tanzania ugonjwa huu si mpya. Ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni rare, hautokei mara kwa mara. 2014 kuliripotiwa taarifa hizi na matokeo ya uchunguzi wa kimaabara umeonyesha kwamba ndio ugonjwa huo wa field fever au leptospirosis au homa ya mgunda.